kutupigania. Tunasema tu ni asante Jehova, ni kwa ajili ya rehema zako na neema. Tunaalika uwepo wako katika ibada. Inaachilia Jehova nisi na neema yako ikatawale katika anga kanisa hili katika jina la Yesu Kristo. Jehova, wacha neema yako na kibali ikatuongoze jioni ya leo. Wacha neema yako Jehova nisi ikatuongoze jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo. Nikiomba na tukaabudu na utatu wa mbingu, nikiachilia neema yako na malaika wako milioni 7 Jehova wakaunganike na sisi katika ibada katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu ambaye utawahi shindwa, tawala na ukatamalaki dadii. Hata nikitubu dhambi na makosa ambayo naweza kuwa nimetenda hata kinyume na mapenzi yako jioni ya leo, inaweza kuwa niliona, nilisikia, nikawaza, nikatenda kinyume na mapenzi yako, lakini Yesu wangu ninaomba huruma zako wako jioni ya leo, ukatakase akili zangu, ukatakase na ulimi wangu, ukatakase na roho yangu, ukanitakase Jehova nisi katika jina la Yesu Kristo. Tawala Jehova na ukatamalaki, utakapotenda sifa na tukufu za kurudia katika jina la Yesu Kristo. Ni mama na kuamini. Haleluya. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, nani kama wewe kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili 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 wewe Bwana, ni wewe Bwana, mwenye neema, ni wewe Bwana.
Mwambie tu Yesu ni asante. Kuna wengi waliotamani kukua mahali ulipo, lakini hawajaweza kukua. Kuna wengi waliotamani kuwa na afya ambayo uko nayo, lakini hawana. Usione ni kwa nguvu zako, usione ni kwa uwezo wako, usione ni kwa mali yako, usione ni kwa utajiri wako, lakini mwambie Yesu ni yeye. Mwambie Jehova ni yeye. Yeye. Usinyamaze mbele uwepo wa Bwana. Usinyamaze mbele uwepo wa Bwana. Mwambie tu Yesu. Yesu ni yeye anastahili. Mwambie tu Yesu ni yeye ambaye anaweza. Jioni ya leo katika ibada hii Yesu inasema ni asante. Ni kwa ajili ya nafasi nyingine ambayo unaweza na kunipa mbele ya madhabahu Jehova, nikakuabudu, nikakutukuze. Naitenda Jehova kama sio wewe, nani awezaye neemisha? Bwana kama sio wewe, nani awezaye tetea? Bwana kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe. Unaweza Jehova, unaweza mtakatifu, unaweza nani, unaweza Jehova. Nilikuona ukiregesha, nilikuona ukiponya, nilikuona ukineemisha, nilikuona ukiasimisha, nilikuona ukitenda. Hata kwa vipofu, hata wakiona. Jambo gani ambalo wewe huwezi kulitenda? Jambo gani hilo ambalo wewe hauwezi kulifanya? Jambo gani hilo ambalo ni ngumu kwako? Jambo gani hilo ambalo wewe inaweza kukushinda? Jambo gani hilo? Hakika hakuna Jehova, hakuna Mungu mwingine awezaye tenda. Ni wewe neema Jehova, ni wewe wa kuneemisha. Hakuna aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ndani ya mioyo yetu unajua tu ni wewe. Kwa akili zangu unajua ni wewe. Kwa mawazo yako unajua ni wewe. Kwa hisia zangu unajua ni wewe. Kwa huduma yangu ni wewe ninayekutazamia. Yesu wangu ninakuomba usinipite jioni ya leo. Unapohudumia wale wengine, ninakuomba Jehova usinipite. Unapofanya huduma za wale wengine, ninakuomba na usinipite jioni ya leo. Katika ibada hii, wacha ibada ikawe ya baraka, wacha ibada ikawe ya ufufuo, wacha ibada ikawe hata Jehova nisi ya kuinua, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema kubwa, ni wa neema huyu Yesu, ni wa neema, ni wa neema. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema. Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema. Jehova nisi ni wa neema kubwa. Pigia Mungu mikono yako, imba nyimbo ya katika roho, katika roho. Pigia tu Bwana mikono yako, funga na macho yako.
ukaniunganisha na mbingu, ukaniunganisha na mbingu, ukaniunganisha na mbingu. Unapokuimba huo wimbo ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, huyu Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, alinikomboa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa upendo, Bwana Yesu ni wa upendo kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, aliniokoa Yesu ni wa neema, ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema, Bwana Yesu ni wa neema kubwa, huyu Yesu ni wa neema kubwa. Nimuambie nani tena siri ya moyo wangu Baba, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, niliwaambia na ndugu zangu wakasema niliogopa, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu Baba, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, niliwaambia nako zangu wakasema ninazifanya, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu Baba, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu, niliwaambia na marafiki wote wakanisema vibaya, nimuambie nani tena siri ya moyo wangu Baba, nimuambie
nani tena, siri ya moyo wangu, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, nimweleze nani tena, siri ya mazoezi yangu, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu Baba, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, nimwambie nani tena, yale yaliyonipata, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu Baba, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, nilimwambia na marafiki wote wakanda wakinicheka, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu Baba, nani tena, siri ya moyo wangu, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu, niliwaambia na ndugu zangu wote wakanisema Baba, nimwambie nani tena, siri ya moyo wangu Baba, nani tena, siri ya moyo wangu, nimweleze nani tena, siri ya moyo wangu, niliwaeleza na marafiki wote wakaniteka Baba, nimweleze nani tena, siri ya moyo wangu Baba, nani tena, siri ya moyo wangu, nimweleze nani tena, siri ya moyo wangu, nimweleze nani maumivu ya moyo wangu, nimwambie nani maumivu ya moyo wangu, nani atakayenielewa Baba, nani atakayeelewa, nani atakayeelewa, niliwaeleza na marafiki wote wakabaki kunisema, nikawaambia na ndugu zangu wote wakanitenga, wakaniambia mimi sio ndugu yao, nimebaki peke yangu Baba, nimebaki peke yangu, ninapaswa kukutana na wale watu, nimweleze nani tena Baba, nimweleze nani maumivu yangu, nani atakayenielewa, nimweleze nani, nimwambie nani maumivu ya moyo Baba, nimwambie nani jioni ya leo, Yesu wangu kanisaidie, Yesu kanisaidie, ukanirehemu nani, ukanirehemu jioni ya leo, ukanirehemu mfalme wa amani, ukanirehemu ridima, ukanirehemu, unajua bila wewe sisi hatuwezi Baba, unajua bila wewe mimi siwezi, kutana nami jioni ya leo, kutana nami jioni ya leo, katika ibada hii, kutana na mimi nani, kutana na mimi mfalme wa amani, kutana nami Baba, ukanirehemu, ukanirehemu, utungu wa moyo ni mazito Baba, utungu wa moyo ni mazito, vita hivi ni vikali, Yesu shuka, shuka ukapigane, shuka ukapigane, shuka ukapigane, shuka ukapigane Baba, shuka ukapigane, shuka ukatupiganie, shuka ukapigane Baba, ukapigane kwa hizi vita, vita vimekuwa vikali, sio hatuoni njia, hatuoni njia, shuka ukapigane Baba yangu, shuka ukapigane Adonai, shuka ukatuonekanie, uko wapi jioni ya leo, kutana na haja mioyo yetu, kutana nasi jioni ya leo, kutana na mioyo yetu inakulilia, mioyo yetu inakulilia, unafadhili kuomba, Yesu uko wapi,
Father? Uko wapi Redeemer? Uko wapi my Father? Ukaifaika utaridima, ukaikafika yana magusi, liba yana magusi kanama, nikikata yana zikaridima. Oh my Father, my God, Yesu nahitaji kukuona katika maono yangu, nahitaji kukuona nikiwaza kule langu. Yesu usinipite, usinipite Baba, usinipite Adonai. Wengine wetu tulipigwa na upofu wa kiroho, hatuoni tena. Uko wapi Baba yangu? Uko wapi Dadi? Uko wapi Redeemer? Uko wapi Adonai? Uko wapi Baba? Uko wapi mpanda wa amani? Uko na Penina katika maisha, uko na Penina katika maisha Baba, uko na Penina. Wanatutekelea, wanatudhihaki. Kwani ulienda wapi? Kwani ulienda wapi Baba yangu? Kwani ulienda wapi? Huduma ilikwama, uko wapi Baba? Oh, yes God. Oh my Father. Oh yes. Oh Daddy. Yes. Sidi Baba. Sidi Baba. Sidi Baba. Mambo mingi yamenitenda, mambo mingi yamenitenda, mambo mingi yamenitenda, mambo mingi yamenitenda. Wacha yake ni msamaha, wacha yake ni msamaha, wacha yake ni msamaha, wacha yake ni msamaha. Na ya pili yamenichunga, na ya pili yamenichunga, na ya pili yamenichunga, na ya pili yamenichunga, na ya tatu waniongoza Baba, na ya tatu waniongoza, na ya tatu waniongoza, na ya tatu waniongoza. Mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Bila wewe mimi siwezi Baba, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi, bila wewe mimi siwezi. Oh my Father, nikiwa jana
Mwambie Yesu jioni ya leo. Mwambie Yesu jioni ya leo. Rehema, yeye ni wa upendo, yeye anastahili, yeye anaangalia moyo, angalia uzuri wa sura. Mwambie Yesu yeye anaweza. Andiko inasema nikafika wakati mmoja ambayo aliambiwa aenda katika nyumba ya Yesu akaangaike mfalme, na alipofika akakuta na kijana wa kwanza wa Yesu. Alikuwa na misuli mizuri na amejazwa na uso wake ni mzuri, na akasema akikaundia Mungu na amechagua kuongoza Israeli, lakini yeye akasahau na kwamba Bwana yeye angalia uzuri wa sura, yeye angalia mavazi, yeye angalia utajiri, yeye anaangalia moyo, anaangalia moyo, anaangalia moyo. Wakati mmoja Yesu akawa anapita na kukawa na jamaa ambaye alikuwa amekaa kando ya barabara akiomba, akiwa haoni, alikuwa kipofu, hakuwa amewaiona. Maandiko inasema tokea tumboni mwa mama yake hakuwaiona, tokea tumboni mwa mama yake yeye hakuwaiona. Na siku hiyo akasikia siku hii sio siku ya kawaida, maana makelele ni mingi na anasikia watu ni wengi katika hisia zake, anasikia na watu ni wengi. Akaanza kuulizia, akauliza kwani kuna nini siku ya leo, kwani kuna nini siku ya leo? Na kazi na Daudi anapita mahali pale na akapaza sauti yake akamwambia Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi, naomba ukanirehemu. Wakaanza kumnyamazisha wakimwambia nyamaza, Yesu hapendi makelele, nyamaza, wewe ni msafu, Yesu hapendi watu wasafu. Lakini Yesu akasikia, akageuka akamwambia niiteni yeye hapa. Na wale ambao wakampeleka kwa Yesu jioni ya leo, inaweza kuliomba marafiki zako na wakuelewi, umewaelezea shida zako lakini wao wakuelewi, umewaambia yale ambayo yanakutesa amani lakini wao wazuri na wanena kuma vibaya. Lakini jioni ya leo kuna mmoja ambaye yeye huabagui, yeye huaende akisengenyo, yeye huaende akitangaza shida za watu. Ni Bwana Yesu. Mwambie tu yeye anaweza, mwambie Yesu anaweza, mwambie Yesu anaweza. Tafakari mahali ambapo Bwana alikutoa. Tafakari tu mahali ambapo Bwana alikutoa. Yes Lord. Maisha yako mikononi mwako, nikuabudu, ninaleta huduma yako mikononi mwako, nikuabudu, ninaleta maisha yako mikononi mwako, ninaleta na kazi zetu mikononi mwako, tukuabudu, tunaleta maisha yetu mikononi mwako.
Yesu
ni kazi ya huduma sio rahisi, ukamsaidia amekisia neema, amekisia kibali, atakapoweza kuvunjika moyo. Yesu ukawe msaada wake wa karibu, ukawe msaada wake wa karibu, ukamsaidia, ukamtetea, ukampe neema na kuongoza kombo yako, ukamsaidia tu, ukamfariji, ukamsaidia. Unajua maumivu ya moyo wake. Yesu usimpite na usimwache, Yesu usimwache peke yake, Yesu usimwache. Maana huduma sio rahisi, huduma sio rahisi. Kuna kupigwa, kuna kutemewa mate, kuna kupigwa, kuna kuachwa, kuna kupigwa na mawe. Yesu usimwache, usimwache Baba, usimwache Redeemer. Ukumbuke mahali alipo, ukumbuke tu mahali alipo, ukumbuke tu mahali alipo. Hata mama yetu Jehova, ukamkumbuke tu, unavitishia neema, unavitishia kibali. Yesu itakuwa rahisi, lakini wewe Yesu unamjua, Yesu wangu wewe unamfahamu, ukamsaidia tu, ukamwezesha. Yesu wangu nikiomba, hata na mimi ukanisaidia, ni kwa ajili ya mkutano ambao tuko nao Friday, Saturday na Sunday. Yesu naitisha tu neema yako na kibali pale nje, ukatuwezeshe tu. Tunaitisha neema yako na msaada wako katika hiyo mkutano. Tunaitisha tu kibali, kibali yako hapo Festini, kibali yako Festini, na kibali yako Anazosi. Yesu na ukatusaidie tu, na ukatuwezeshe. Waibati wote na wakabidhi pako mikononi, itatezo ichiofa nage nina wakabidhi pako mikononi. Yesu kawasaidie, ukakumbuke mahali walipo, ukawafunze mapenzi yako na ukawaongoze. Ninawafunika na damu yako sioni ya leo, mahali walipo wote nawafunika na damu yako katika jina la Yesu. Hata vitana wa imani wao mahali walipo Baba, na waitishia neema, na waitishia kibali. Ninaweka pia kukufuta wewe na kukuabudu wewe katika roho na kweli. Baba, usituache peke yetu, usituache peke yetu. Yesu wangu wewe unaweza na unastahili, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Yesu usituache peke yetu, hata mimi nikikisa neema ya kuongoza. Maandiko inasema na kondoo na mchungaji atapigwa na kondoo siofa na wanatawanyika. Nimeitisha Jehova mkutano, Yesu ukajawe na neema, Yesu ukanijaze na neema yako, ukanipe hekima ya kuongoza, ukanipe na maarifa yako Yesu, na ukanisaidie na ukaniwezeshe hata katika huduma, na ukanisaidie tu, ukanisaidie, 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 ukanisaidie. Yesu wangu wewe ni wa rehema, hata Baba wa kanisa Yesu mahali walipo ukawasaidie tu, unawajua vyema, ukaonekanie. Hata wazee nani, ninawaitisha tu neema yako na kibali, ninawaitisha tu na ulinzi wako. Amani yako ikawe juu yao, amani yako Jehova ikawe juu yao, ikawe juu yao, ikawe juu yao, ikawe juu yao katika jina la Yesu. Yesu wewe unaweza na unastahili, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza. In the book of Acts, in the book of Acts, remember tukakae in the book of Acts, kitani some in the book of Acts, yes, hallelujah. Acts 2 chapter 28. Matendo ya Mitume 2 ngapi? Matendo ya Mitume 2:28. The book of Acts chapter 28 from verse 1. Acts chapter 28. Ya Mitume 28.
Matendo ya Mitume mlango wa 28 kuanzia penyewe. Tulipokwisha kuokoka ndipo tulipojua ya kuwa kisiwa kile chaitwa Melita. Wenyeji wakatufanyia fadhili zisizokuwa za kawaida, kwa maana waliwasha moto wakatukaribisha sote kwa sababu ya mvua iliyonyesha na kwa sababu ya baridi. Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakusi mtu huyo ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au kuanguka chini kwa kufa ghafla, na wakiishi kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa, jina lake Publio. Mtu huyo akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Ikawa babake Publio alikuwa hawezi fika hapo kwa sasa. Amen. Ukisoma in the book of Acts chapter 27, inasema na Paulo wakawa na wameshikwa mateka, na katika hiyo hali ya kushikwa mateka, Mungu akamwambia, usiogope maana hakuna mtu ambaye na atakufa. Usiogope maana hakuna mtu ambaye na atakufa. Na katika hiyo kitabu ya 27 na inasema walikuwa wamefunga siku mingi bila kukula, lakini hiyo siku na Paulo akawaambia, mfungue sasa na mkule na mkunywe. Na akachukua mkate na akaukata. Amen. Akachukua mkate na akaukata na akawapatia. Hallelujah. Na akawapatia. Na Paulo walipofika katika hiyo island na wakachukuliwa na watu wa hiyo island, na akitengeneza moto, na nyoka akatoka na akajikoa kwa mkono ya Paulo, na wakasemezana, huyu ni mtenda dhambi, huyu ni kama alikosea, huyu ni kama aliua. Lakini wao hawakuelewa ya kwamba neema ya Bwana ilikuwa juu ya Paulo. Neema ya Bwana ilikuwa juu ya Paulo, na alipoangalia na wakaona hakuna kitu ambayo ilimfanyikia Paulo, na wakasema hakika huyu ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wakasemezana, ni kama huyu alitenda dhambi, ni kama huyu alitenda dhambi, ni kama huyu alikosea, ni kama huyu alifanya na akafanya. Lakini wao na waelewi mipango ya Mungu ndani ya maisha yako na rafiki zako, na wanaweza ona na umeisha, lakini wao na waelewi kile ambacho Mungu ametia ndani yako, na wanaweza ona na umeisha, wanaweza ona na umefika mwisho. Biashara yako imeisha, umeweka stock ya 1,100 lakini haileti faida. Umeweka biashara haileti faida. Ulipata mke lakini tangu muoe hakuna amani, na rafiki zako na familia wakasema ya kwamba ni kama ulirogwa, ni kama wewe ni mtoto wa laana. Lakini wao walewi ni kama neema ya Bwana iko juu yako, ni kama neema ya Bwana iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangaliana, wakasaidia Paulo,
wakamsaidia, na Paulo akawa akitengeneza kuni ili akishe moto, maana ya joto. Lakini na ndio kaule alipomkweli kwa mkono, wakasemezana, wakakaa mbali, wakaangalia ile madhara ambayo huyo nyoka atakaoleta katika maisha ya Paulo. Wakakaa wakaanza kuangalia ile na madhara ambayo italetwa na hiyo sumu. Lakini yule nyoka hakumzuru Paulo. Amen. Na akampigisha, akamtupa ndani ya moto. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ni mwisho wa mapito hayo. Hiyo ni ishara ya kwamba hiyo ni mwisho wa uchungu huo. Hiyo ni mwisho ya yale ambayo yanakosesha amani. Rafiki zako na walikusaidia na wakachoka, wakasema sasa wacha tuangalie mahali ambapo wanaenda, wacha tuangalie, wacha tukae kando sasa, tuangalie mahali ambapo wataishia. Wazazi wakakaa wakaangalia, wacha tuone na tumemsaidia. Kama ni mbuzi na tumeuza, kama ni sema na tumeuza, lakini kansa yake haiponi, lakini TB yake haiponi, lakini na baba yake haiponi. Lakini leo Bwana amenituma niwaambie, ikiwa yeye alitenda kwa Paulo na yule nyoka hakumdhuru, atakwetu leo na atatenda. Na itakuwa ni mwisho wa mapito yetu, itakuwa ni mwisho wa kilio chetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakakaa kando wakaanza kusemezana, wacha tuone yule nyoka atakavyomfanya Paulo. Maana wao na wakiangalia na macho hii ya nyama na wanaona huyu ni mtenda dhambi, ni kama aliua, huyu ni mtenda dhambi, ni kama alikosea. Lakini wao hawakuelewa na kwamba mbegu ya Bwana ilikuwa ndani ya Paulo, na kwamba yule alikuwa mtumishi wa Bwana. Wengine hawataelewa na kwamba ile hali ambayo unapitia katika maisha ni ngazi ambayo Bwana anaitumia kutengeneza jina katika maisha yako. Bwana anaitumia kukuneemiza katika maisha yako. Na akaanza akisema ni mtenda dhambi, lakini mwishowe walipoona hiyo sumu haikumdhuru, walisema huyu ni kama ni Mungu. Walisema huyu ni Mungu. Baada ya wao kukaa kando na kuangalia sumu hiyo itamfanya nini, lakini yule nyoka hakuna kitu ambacho alimfanya. Maana Paulo alikuwa na neema. Pingiza rafiki yako, mwambie neema ya Bwana siku ya leo kukulie. Wasawi wa nyumbani wakikutafuta katika vioo vyao, wakutane na neema ya Bwana. Wasawi wa nyumbani wakikutana na wewe nyumbani katika vioo vyao, Amen. Yes. Hallelujah. Kuna hali ingine ni lazima Bwana aondoe wasaidizi wako, ili wewe usiseme ni kwa nguvu za wazazi wangu, ni kwa nguvu ya mume wangu, lakini useme ni kwa ajili ya Mungu. Kama sio Mungu, leo hii singelikuwa mahali nilipo. Kama sio Bwana, leo hii singelikuwa mahali nilipo. Amen. Kisha Yesu shangwe na fikirika. Wasawi wa nyumbani ikifika masaa ya saa 9 wakichukua vioo vyao na waanze na kuita jina lako, wakutane na neema ya Bwana, wakutane na mkono wa Bwana, wakutane na neema ya Bwana. Ikiwa Bwana alijidhihirisha ndani ya Paulo, ikiwa Bwana alijidhihirisha ndani ya Paulo, ikiwa Bwana alijidhihirisha ndani ya Paulo na walianza akiwa ameumwa na nyoka, pingiza rafiki yako, mwambie hiyo sumu ambayo na walianza ikiwa ndani yako, Bwana ataigeuza, Bwana ataigeuza ikawe baraka, ikawe baraka, ikawe baraka. Amen. Yes. Sasa unajua mimi nashangaa sana nikiona mtu akitishiwa na vitu ndogo, akitishiwa na vitu ndogo. Nilikwenda kusumbua
kanisa huko Machakos. Mzee wa kijiji Sunday baada ya ibada akaniambia, naona wewe ni mwombaji sana, ati wewe ndio Mungu anatumia ndogo hivi, tunajua nani ndio nani. Amen. Lakini mimi nikakaa hapo, akanisomea na jibu na hata sikuongea. Akaniambia wewe ni kama Pastor Mackenzie. Huyu Pastor Mackenzie akanena maneno machungu sana, lakini mimi nikakaa hapo nikasikia. Maana nilijua nikikaa hapo nikisikia, ninajua mtetezi wangu anaishi, ninajua mtetezi wangu anaishi, hata kama vile mchawi wa nyumbani na alizuia, Mungu ninajua kwa na mimi. Amen. Na baada ya kukaa nikakaa na nikasema na hiyo story. Niliporudi huko last week but two, nikaambiwa ile hali ambayo nilipata, na nikasema hakika Mungu anaishi. Amen. Wachawi wako leo, wachawi wako siku ya leo, Bwana waondoe na kutengenezea njia. Bwana waondoe na kutengenezea njia. Waliona na umeisha, waliona ndoa yako imeisha, leo nanena kama nabii wa Bwana. Bwana leo akasilie neema, Bwana leo akasilie neema, akasilie neema ikakubebe viwango vingine, hatua kwenda ingine. Waliwacha kuwa umeisha, biashara ikiwa imeisha, mume akiwa ameondoka, lakini wao wazuia kwamba Bwana anakutengenezea njia, anakutengenezea ushuhuda. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Unaenda hatua nyingine. Walienda Paulo akiwa amezingirwa na nyoka, wakakaa kando, wakaanza kuangaliana kuona ile madhara ambayo italeta katika maisha ya Paulo, lakini hawakujua yule sumu Bwana ataigeuza ikawe ni afya. Waliacha ukiwa umepigwa na kansa, wakasema sasa huyu nikumchangia tu, huyu hawezi pona. Daktari akanena akasema uko na ugonjwa ambao hawezi pona, lakini leo hii Bwana hapa mimi ananipa afya, hata wewe akakupea afya. Bwana hapa mimi ananipa amani, pia wewe akakupea amani. Amen. Yes. Haijalishi walinena nini, haijalishi wamekaa vikao vya aina gani, haijalishi na wamesema maneno ya mazimu namna gani, lakini as long as my God lives, as long as Mungu wangu anaishi na hajawahi niacha, hata wewe hawezi akakuacha. As long as huyu Mungu wa Israeli anaishi kwako, pia wewe akakutetee katika huduma, akakutetee katika biashara, akakutetee. Pingisha mwenzako, mwambie hiyo hali yako, hiyo hali ile ukosesha amani, Bwana leo akageuze hiyo machozi ikawe furaha, akageuze hiyo sifa mbaya ikawe sifa nzuri. Amen. Amen. Mimi niliambiwa, nikaambiwa zako ni huduma kuhubiri, na hata haikulishi, haikulipia nyumba, haifanyi hii, haikufanyi hii. Maana nilikuwa kwa huduma sana mpaka nikararukiwa nikaishiwa, na hiyo saa ninaenda huduma, ninaomba, nikachekwa, nikaambiwa ama wewe ni mtumishi wa Mungu, ni kwa nini anakaa hivyo bila yako? Lakini wao hawezi elewa mipango ya Mungu. Amen. Lakini wao hawezi jua mipango ya Mungu, lakini wao hawezi elewa mipango ya Mungu. Amen. I remember there was a time nilikuwa nafanya kazi ya mjengo.
nikiwa mchafu sana, chafu. Na hiyo saa mimi nikilipwa baada ya siku 3 napatiwa 500. Mungu ananiambia sasa hiyo pesa sasa itumie kama fare, enda sehemu fulani, enda ukafanya huduma. Namwambia na hii ndio ninabaki nayo, nitalipa nyumba na nini, nitakula nini, nitavaa nini, nitaishi aje? Nilifungiwa nyumba kama nikufungiwa, ama nikuchekwa nilichekwa, kama nikuongewa niliongewa, lakini leo hii Mungu alitengeneza njia. Amen. Lakini leo hii huyo Mungu nimemwona akitenda. Haleluya. Ikiwa leo hii mimi ninamwita na ananiitika, pia kwako na akatende. Amen. Ikiwa hata wazazi wangu nilipoanza huduma ikawa ni kama mvurutano, usiende, usifanye hii, atukutaki, ukifanya hiyo sio wetu. Lakini mimi nilijua yule Mungu ambaye aliniita na nikasimama na yeye. Amen. Ikiwa kwa Paulo alitengeneza njia, ikiwa kwa Paulo alijidhihirisha na akaitwa majina ya kila aina, akaambiwa yeye ni muuaji, akaambiwa yeye ni mkosaji, ametenda dhambi, lakini Mungu katika hiyo hali, ule mtu ambaye na alimsaidia akizama na akakaa kando, angalie hiyo nyoka ikimuuma na hiyo sumu ambavyo nitakavyo mdhuru, lakini Mungu hawezi acha mtu wake aibike, hawezi nyima namna hii ndio uingie ibada na Mungu awache uaibike, na hawezi nyima ufunge ni kwa ajili ya Mungu na Mungu awache uteseke, hawezi. Amen. Ama nikulia, nililia, uvunja moyo nilivunja, nikaitwa mimi ni Illuminati, kama nilichukua uchawi, sijui nilifanya nini. Kama nikuongelelewa na tuliongelelewa. Amen. Hivyo pia wewe usiseme ati niko na hii shida, ati hata nikimbilie mganga, nikimbilie mchawi, nifanye hii nisifanye hii, sijui nifanye hivi ama hivi. Hapana. Mtetezi wako ni Yesu. Mtetezi wako ni Yesu. Ukiingia hapa mwambie, je, Bwana unajua nilikufanyia kazi na ukumbuke ile agano niliyoweka na wewe. Na yeye ni Mungu wa agano. Yeye ni Mungu wa agano sana. Amen. Na anatenda. Tusimame. Tusimame. Mkaribishe my brother Peter akachukulia hapo na hadi akamaliza na ibada. Karibu. Anaishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Na maandiko ikasema ya kwamba na aliye na masikio afanye nini? Asikie. Haleluya. Amen. Hiyo upuzi tu ya kuambiwa unakujanga ibada kila siku, hiyo upuzi. Kama ni upuzi, acha tukuje kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata kila dakika. Haleluya. Amen. Hiyo upuzi tu ya kuombaomba, hiyo ndio tunataka. Haleluya. Amen. Kama ni hiyo upuzi ya kufuata Yesu, hiyo ndio upuzi tunataka. Haleluya. Amen. Kama ni ufala kukuja kukaa kwa nyumba ya Bwana kila saa, hiyo upuzi, hiyo ufala ndio tunataka. Haleluya. Amen. Omba tu kila siku, kila siku. Haleluya. Kama ni kuomba huyu Mungu wetu kila siku,
ndipo hapo tutaweza kupata neema hiyo. kuomba Mungu ndiko tunataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anakalia miaka mingi akasema, oh Bwana, kulikuwa namna gani? Kumeenda vipi? Haleluya. Amen. Kilio chako usimlilie mwanadamu. Yes. Lilia Mungu aliye hai, Yes. naye atakusikia. Yes. Amen. Amen. Hakuwa anaenda kwa watu, ona Penina amenitusi, ona sasa amenitusi. Ona alinyang'anya mwanaume. Haleluya. Amen. Ona, Alinyang'anya mwanamke. hakuenda kwa watu, hakuenda kwa marafiki, hakuenda kwa ndugu, hakuenda kwa dada, hakuenda kwa nani yeyote. Haleluya. Amen. Alienda moja kwa moja kwa macho yake Jehova. Akamwambia Jehova, niko hapa na kuhitaji uonekane. Kwa miaka mingi, haijalishi umekataliwa miaka mingapi. Haleluya. Amen. Hata kama mume wako amekuwa kisirani. Haleluya. Amen. Haijalishi amekuwa kisirani muda upi. Hata kama bibi yako amekuwa kisirani. Haleluya. Amen. Hiyo haijalishi. Yours is to focus kama mwanajeshi. Haleluya. Amen. 2 Timothy 2:3. Kama mwanajeshi. Haleluya. Amen. Ni kusonga mbele. Haleluya. Amen. You focus. Haleluya. Amen. Usiangalie unasema umekataliwa. Kama kukataliwa duniani ndio kukataliwa mbinguni, acha tukataliwe. Haleluya. Kama ukataliwa na wazazi, acha ukataliwe, lakini mbinguni ukubali. Kubali. Kama ni ukataliwa na mume wako amekukataa, lakini mbingu inakutambua. Yes. Na iwe hivyo. Yes. Haleluya. Amen. Mimi huwa sijali mambo mengine. Haleluya. Amen. Kwanza nimetoka, unaona burungu yangu iko pale juu. Haleluya. Amen. Ndio. Haleluya. Na Daudi akauliza maswali, nitafika lini kwa ibada? Niinue mikono yangu niseme haleluya, Bwana wangu umetenda. Mtumishi wa Bwana Daudi alikuwa na imani isiyokuwa na kifani na kipimo. Nitafika lini? Hata kama nimetusiwa, hata kama kuna kilio, nitafika namna gani? Ndio huyo Daudi akasema ya kwamba nimekubali ufalme uende, heshima iende, kiraoni iende, lakini wapo wako baki katika maisha yangu. Mtumishi wa Bwana Daudi akanena, Basi kama ni hivyo, acha tubaki na huyu Yesu. Haleluya. Amen. pigia Bwana Yesu makofi makubwa. You are Alpha Omega. Alpha and Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Mwisho kabisa. Yani Haleluya. Maandiko huongea mambo ya ajabu sana. Alpha and Omega, Haleluya. mwanzo na mwisho. Matatizo yakiwa yamekushinda, umelemewa yote kabisa, umelia, umehuzunika, umesononeka, yeye ndio mwisho. Haleluya. Amen. Ndio maana tuko hapa siku ya leo kumwabudu na kumpea sifa. Haleluya. Amen. Ya kwamba yeye anaweza. Kwa dakika moja tu tunapoimba, twende mbele za Mungu, ushukuru tu Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Najua kila saa watu wengine roho atufunze jinsi ya kuomba. Haleluya. Amen. Watu narukia tu. Fire! Fire! You have not sanctified yourself. Hauna protocol ya maombi. Bwana asifiwe. Tumeshaomba, tumejitakaza. Ni masaa, it's better
to give thanks to the Lord for what he has done. Another speak. Umelala nje, maandiko yanasema for give thanks and gratitude to the Lord for everything. Another speak. Yani kwa kila jambo, kwa kila hali. Amen. Amen. Baba wa milele, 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 hallelujah. Baba wa milele, Baba wa milele, anaweza. Baba wa milele, Baba yangu, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, thank you my Father. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele, naomba unifinyange Bwana, naomba unifinyange, naomba unifinyange, naomba unifinyange, ila wewe sitayaweza Bwana, ila wewe sitayaweza, Baba yangu, ila wewe sitayaweza, ila wewe sitayaweza, naomba unifinyange Bwana wangu, unifinyange, Baba yangu, naomba unifinyange, finyange, ila wewe sitayaweza Bwana Yesu, ila wewe sitayaweza, sitaweza, wewe sitayaweza, sitaweza, ila wewe sitayaweza Bwana, sitaweza, nijenge mwili, ila wewe sitayaweza Bwana, sitaweza, nahitaji unifinyange Bwana wangu wewe, unifinyange Bwana wangu, nahitaji unifinyange Bwana, unifinyange ila mimi siwezi Bwana, unaweza kwa kila jambo, ila mimi siwezi Bwana, kwa kila jambo unaweza, Alfa na Omega, ila mimi siwezi Bwana, siwezi nahitaji unifinyange Bwana, tengeneza roho zako Bwana, nahitaji unifinyange Bwana, yote unaweza Bwana,
Asante, chukua nafasi yako. Mwambie Bwana jambo. Tell God thank you. God has done for you. Has given you a break in the life. Oh, He has granted you free health throughout your life. Mwambie Bwana asante. Kwa uwezo, kwa neema zake, amekulinda, amekupa ushindi, amekupa neema. Thank you Lord. Jioni ya leo nachukua nafasi Bwana kusema ni asante. Jioni ya leo nachukua nafasi kusema unaweza. Jioni Bwana ya Jumanne, let be a day of historical. Oh Lord, may it bring everything my Father. May it transform our lives. May it transform our lives. May it transform our salvation. May it transfigure our ministry. In the name of Jesus. Naweza sifa na Mungu. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa mamlaka yako. Asante kwa baraka zako. Asante kwa uwezo wako. Asante kwa neema yako Bwana. Oh Mfalme wa falme, wengi wamepoteza, lakini leo Bwana umenihifadhi, umenifanya Bwana kuwa hata kama kidogo. Inakupa sifa na nguvu. Bwana wangu unaweza, Bwana wangu unastahili. Asante kwa neema zako, asante kwa uwezo wako. Pokea sifa na nguvu. Bwana wangu unaweza, Bwana wangu unastahili. Kwa uwezo, kwa mamlaka, kwa neema. Thank you my Father. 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 Kwa wema na fadhili zako, kwa wema na uzuri wako, umeonekana, nimepita ukaonekana, usipita uso wako. Asante kwa neema yako, asante kwa uwezo wako, asante kwa ushindi wako, asante kwa neema zako. Unaweza na nguvu na mamlaka, unaweza na nguvu na uwezo. Asante Bwana kwa shirika hawa, asante Bwana kwa neema ambayo umemimina mioyoni mwao. Asante Bwana kwa sababu ya yule mtoto, asante Bwana kwa sababu ya yule dada. Mfariji moyo wake, tembea naye. Amelemewa, ameshindwa ingia wapi, ameshindwa pita wapi. Tunaomba kibali, naitisha neema yako kwa yule ndugu aliyelemewa na kilio na mawazo. Naitisha kibali chako, naitisha uwezo wako. Asante Bwana, Bwana umetenda. Asante Bwana, Bwana unastahili. Inuliwe kukutia, Yesu unaweza, Bwana unastahili. Thank you my Father. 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 Kwa yale ulitenda, kwa yale umetenda. Tumetoka mbali, tunaenda mbali. Bwana Yesu tuongoze. Bila wewe kutuongoza, sisi hatutaweza. Bila wewe kutuongoza, sisi hatutaweza. Bila wewe kutuongoza, Bwana wangu hatutaweza. Bila wewe kutuongoza, Yesu hatutaweza. Bila wewe kutembea nasi, Yesu hatutaweza. Naomba nitembee nao, naomba nitembee nao, naomba nitembee nao. Oh Lord, jenga ushirika wako kwenye mioyo yetu. Jenga ushirika wako, jenga ushirika wako, jenga ushirika wako. Whatever you want to do, Lord, in our spirit, in our mind, in our bodies, Lord. Lord, we pray, Lord, that you may guide us. We pray, Lord, that you may guide us. When we think deep in the spirit, we pray that you may guide us. Oh Lord, oh Lord, oh Lord, tembea nami. Take all of my hands, take all of my feet. The Lord, I may reach something. The Lord, wherever I enter something. Oh my Father, whatever I touch, whatever I speak, wherever I go, may my grace, Lord, may my grace, Lord, may my grace, Lord, be upon me. May my grace be upon
upon me. May your grace, may your mercy, oh my Father, may your power always be about me, always be with me. I pray, Lord, I pray, my Father, that you may take order of my mind, of my body, of my spirit, of my soul, of my feet, of my house, Lord. Nasema ni asante. Wema wako, kwa ushindi wako, kwa mamlaka yako, maana unaweza, maana unastahili. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Asante kwa neema na kibali chako. Unastahili Bwana. Pokea sifa na utukufu. Jioni leo unaweza. Jioni leo unastahili. Asante kwa neema yako. Asante kwa ushindi wako. Pokea sifa na utukufu. Wewe unaweza, unastahili. Wewe una mamlaka. Wewe una ushindi. I declare your grace upon my name. I declare your grace upon your servants. I declare your grace upon your children. Your sons and daughters. I declare grace. Oh my Father, wherever your servant is, my Father, I declare grace. I declare grace upon me. Oh my Father, in this ministry, in this family, in this salvation, wherever I go, whatever I plans, may it flourish, may it grow, in Jesus' mighty name. Nice, nice, nice. Oh my Father, oh my Father, hello my Father, oh Lord my Father, hello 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 my Father, asante mfalme kwa neema na kibali chako. Unaweza Bwana, tukiondoka mahali hapa, tembea nasi, kibali chako kikawe nasi, wema na fadhili zako zikawe nasi. Natangaza uwepo wako, oh Bwana, juu yetu, juu ya wana wako, juu ya wana wako mfalme, juu ya watumishi wako. Natangaza kibali, natangaza uwezo, natangaza kuinuliwa, natangaza kushinda. Oh Bwana, adui anapo tangaza vita, natangaza ulinzi, natangaza silaha, natangaza silaha weponi mwao, weponi mwangu. Natangaza silaha kwa mtumishi wako mtume, natangaza silaha zako zikasimame, silaha za ulinzi. Maandiko inasema vita vyetu Bwana sio vya mwili na damu, bali vya kiroho, na kwa kupigana na maroho zote za anga, waganga, wachawi, silaha zao zimeshindwa. Maana leo tumezikamata kwa jina la Yesu. Tutakapoondoka hapa, tunaitisha wema na fadhili zako, tunaitisha kibali, tunaitisha uwezo. In the mighty name of Jesus, tunaomba uwepo wako ukawe nasi Bwana, wakati wote unaweza. Ninaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba na kuamini. Mtu aseme amina. Amen. Pea Bwana sadaka nzuri ya makofi. You can just finish broadcasting. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwa mwaminifu. Ukiwa na